More troubles in paradise. Seneta wa UDA amewacha Wakenya wengi vinywa wazi, huku wengi wakikisia baada ya kumsifu Raila Odinga kwenye mitandao yake ya kijamii. Kwenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Seneta mteule wa UDA amewacha wengi wakidhania baada ya kuwa miminia sifa sisizo za kawaida kiongozi wa upinzani na mpinzani mkuu wa William Samoei Ruto anayejulikana kama Raila Odinga. Picha yao wakiwa pamoja inayomiminika ama inayoaminika kuwa ya miaka ya nyuma iliwavutia hisia tofauti tofauti kufuatia mkondo wa kisiasa wa taifa la Kenya. Urais wa William Samoei Ruto na uongozi wake umekuwa ukikosolewa vikali na upinzani, viongozi wa Mlima Kenya, huku wakionekana kutarajia kurejea kwa BBI polepole katika taifa la Kenya. Picha ya Karen Nyamu na Raila Odinga wakimuita kizushi na si matusi ya kawaida, si ya kubahatisha. Ni dhahiri kwamba baadhi ya wanasiasa wa UDA wanaendelea ama wanaendeleza tawi la msituni kwa upinzani. Chapisho lake linakuja saa chache tu baada ya mwakilishi wa wanawake wa Murang'a Betty Maina kufundisha Sabina Chege kwa kutomheshimu rais huyo wa zamani. Haikufurahishwa na wabunge na mbunge huyo kwamba wapinzani wa William Samoei Ruto walikuwa wakitunukiwa nafasi za kazi serikalini, huko wale kutoka kati ama wanaotoka katika mrengo wa upinzani wakiadhibiwa. Kukasirishwa kwao kunatokana na mchafuko wa hivi majuzi kwenye mtandao wa kijamii, kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa timu ya Ruto. Wanablogger wa UDA walichukua nafasi ya mitandaoni ya kijamii wakilalamikia jinsi serikali inavyowatoza ushuru wahusika wakuu. Mtazamaji wetu, sasa hivi picha ya Karen Nyamu na kiongozi wa upinzani imeweza kuzamba kwenye mitandao ya kijamii ambayo mtazamaji wetu sasa hivi inazidi kuzua mjadala mkali. Nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi, usicheze mbali.